poka tuweka Mungu, imboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu. Si umuona watu wakifujwa? Sasa utajua tu ilishia kwa hako. Tafadhali. Doreen. Nenda huko nyuma, waambie hao watu walete chakula. Ama tuwaachie. Watu wa nyuma tafadhali, leteni chakula ama tuwaachie. Na tukiwaachia, itakuwa kuzuri. Wewe watoto kata slice kadogo kabisa watakulia nyingine nyumbani kwao tafadhali. Watoto wapenye kidogo kidogo wakienda. Wewe nani Okage, usiruhusu watoto wengine waingie tafadhali, hao ndio waumisho. Watoto wengine tafadhali waende wacheze kwa uwanja. Utambo Yesu. Engineers, mukaacha kazi zenu, mukasema lazima mufike. To that, we come to a conclusion this day. I request Reverend to... Thanks, Mama. Amen. Oh, Baba, tuasema. Asante. Oh, tuasema. Asante. Asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea Shima, Bwana, jioni ya leo nimekueleza sikia na kuwa na kama jinsi ilivyo.
tunatisha sifa kwako Mungu wa amani. Tunasema ni asante kwa asante Roho Mtakatifu Baba, hakika tulipokuomba umeweza kujibu maombi yetu. Tunarudisha sifa zetu kwako, tunakupa sifa kwa utukufu. Tunasema wewe ni Mungu, achilie neema ya maisha yako, achilie nguvu zako za Roho Mtakatifu Bwana, achilie baraka za mwanadamu atoka hapa ili akutane na utukufu wa jina lako. Na Mungu unapoendelea kufanya hizo baraka, Baba utukufu na kutia. Asante Mtakatifu, tuamini na tuombe. Baba katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante Bwana. Sifa na utukufu ni zako tulipokuita uliteka. Yesu. Na ukasema Bwana njoni kwangu yeyote unayenihitaji nijikea nitakutendea mambo makubwa. Chizi lecho alipokuomba kwa masomo kwa maisha yake Baba umeonekana. Yesu. Siku ya leo imekuwa siku yake ya furaha, imekuwa siku ya ushuhuda. Chizi Bwana alipograduate akaona ni vyema aruti kwa madhabahu aseme ni asante. Asante Bwana. Endelea kumuinua mbibiria baraka kutoka kutoka mbinguni. Maisha yake tunaikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu mshike kwa mkono wako wa kuume. Endelea kumlinda na kumpigania. Ufiche nyuma ya msalaba wako. Sote anakuomba na kuhitaji Mungu mtendee. Bwana unaposhuka na kutenda utukufu na kurudia. Hako na familia ambayo ziko mahali hapa. Waliokuja Bwana kushuhudia graduation yake. Baba tunasema ni asante. Wote walioalikwa kwa ajili ya siku ya leo. Baba na wakabiti mikononi mwako. Achilia baraka juu ya leo. Achilia ushindi juu ya maisha yako. Achilia neema itokayo mbinguni. Atokapa ingia hapa kutana baraka zake. Nyumba yake naifunika kwa damu ya Yesu. Funika mume wake chini kwa damu ya Yesu. Endelea kuwalinda Bwana. Endelea kuinua viwango vingine. Wanaokutumainia ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika kamwe. Hata baraka ambazo wamezipokea Bwana, tunaomba ziwe baraka za ushindi, ziwe baraka za neema, ziwe baraka za nguvu zako. Hapa tuondolee kazi ya mwovu shetani. Hapa tuondolee kila roho mchafu. Hapa ondoa kila makano. Baina wa Sayuni uliwe kinyume na familia, tunaipinga jioni ya leo. Haina uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu ikabale kushindwa. Asante mwana wa Mungu. Najua unatenda. Najua unatenda. Najua Yesu unatenda. Utukufu ni wako Bwana. Asante maana unastahili. Asante maana unatenda. Tuondokapo mahali hapa tufite nyuma yako. Tufikapo salama utukufu na kurudi. Na usafiria kwa makali na udhabiti mikononi mwako. Ufikapo salama utukufu ni wako. Asante mwana Mungu maana unastahili. Nipoanza tulitisha kibali. Tumefika tamati nasema uinuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kwa mimi. Amen. Over Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen. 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 Am
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Sasha na Liaka. Na wengi wenu mnanijua. Mimi ni Sasha kuja. Ni umeli. Officially tuna not officially si kama sisters tunataka kukaribisha Rael kwa familia yetu kabisa. Wow. And also mom and dad walimtuma kwake ongee. Thank wow. you for this milestone. Amen. Thank you again. Najua tumeshaombea keki yetu, so tunawakaribisha kwa sherehe yetu. Karibuni sana. Jambo la muhimu ni maombi. Mungu anazidi kutuinua na kazidi kubarikiwa. Amen. Barikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Joseph, mimi ni rafiki ya John. Ni injinia mwenzangu na ni rafiki wa ndani. Amen. Amen. Hii makofi mazuri. Hii makofi mazuri. Na naweza kuwa maybe mlitembea na zawadi. Sasa peana tu zawadi. Amen. Amen. This is John. Hatu walisema wakujui. Sasa susimame tu. Vitu ya mevani vitu za ajabu. Sasa maneza kwa mebeba zawadi kwa ajili ya hiyo kitu. Pia Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Wekie wimbo.